pamoja. Njoo tupate kuweza kuomba pamoja. Don't worry about what the person beside you thinks. Usifikiri wala usijali kwamba huyu jirani yangu ananifikiriaje. This is your life. Ukumbuke haya ni maisha yako, ni uhai wako, ni uzima wako. This is your life. Haya ni maisha yako. To be set free here tonight. Kuachishwa yani kufunguliwa leo ni wewe, sio jirani yako. To walk out of here. Uondoke mahali hapa. With broken chains. Ukiwa minyororo iliyokufunga imekatika. I want you to think back over the list. Hebu fikiria hayo ambayo tumekwambia. Any of those things that were on the list. Yale mambo ambayo tumekueleza, hasira, chuki, fitina, faraka, moyo wa kutokusamehe, kama vinakusumbua, magonjwa, maradhi. Come and let that chain be broken over your life. Njoo hapa mbele ili kusudi uweze kuruhusu hiyo minyororo iliyokufunga ikatike. Amen. Thank you, Jesus. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Manifest your son. Naomba ujidhihirishe jioni ya leo. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Father, break every chain. Baba, funga kila mnyororo. Every chain, oh kila mnyororo. Whatever afflicts his body, his soul. Chochote kinachomsumbua moyoni hata nafsi yake. Break the chains in the name of Jesus. Naikata hiyo cheni katika jina la